ukitaka kuweka muhuri kwenye sabuni yako, hakikisha baada ya kuikata tu ndio unakwenda kuweka muhuri. Muhuri huu utakwenda kudesign kwa wale wachonga miuli midogo ya maofisini, utawapelekea mbao ya kukatia sabuni, watakudesignia muhuri ambao utakuwa unafanana na ule mche wako, na wewe utakuwa unauweka kwenye sabuni zako. Sio lazima ukiwa unaanza kutengeneza tu uwe na muhuri. Muhuri unaweza baadaye biashara ikikaa vizuri unaweka muhuri. Usilazimishe umalize siku moja, utambae, usimame, utembee, ukimbie, haiwezekani. Mjasiriamali anaenda hatua hadi hatua. Kwa hiyo muhuri tunakuwa tunaweka juu ya sabuni kama hivyo unavyoona hapo, kisha tunapiga hapo kwa juu pole pole ili uweze kujitoa hapo au uweze kuonekana hivyo kama unavyoona hapo. Kwa ni rahisi sana kuibrandi sabuni yako na kuifanya iwe na soko au ipendwe na watu au watu waamini kama we uko serious. Unajua huyu ameweka ni muhuri, yuko serious sana. Kwa hiyo ni kama hivyo, nadhani unaona hapo tunaweka muhuri hivyo. Sisi wajasiriamali huwa hatushindwi, kila mbinu tunatumia, lengo tu kwenda nayo mjini au kwenda nayo sokoni ili tukatimize ile sela inayosema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni hivyo tu namna sahihi ya kuweka muhuri wako na uweze kutokelezea safi kabisa bila shida yoyote. Nadhani unaona hapo, hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa kufanya. Ni rahisi sana sana. Hiyo T ya juu unaweza kujuza hizi T zina kazi gani? Hiyo lengo kuonyesha wewe muhuri wako uweke vipi. Kwa hiyo ndo kazi ya hizo T. Unaweza kaandika herufi yoyote ile amemwandikia hizo T, lengo ujue kwamba muhuri wangu unakuwa T inakuwa juu, hii mstari unakuwa ushuka kwa chini. Kwa hiyo ni hivyo. Zetu zi.